Ambarabara kabisa mpenzi mtazamaji wa YSP Online TV. Nimerudi tena na changamoto zile zile za maji katika wadi ya Mkongani. Na leo tumeamua kutembelea shule ya Kizibe Primary School. Na tuko na mwalimu hapa pamoja na wanafunzi kadhaa watakwenda kutuelezea changamoto zenyewe. Karibu mwalimu, tuambie jina lako na changamoto hii ya maji na athari zipi hapa shuleni. Asante sana bwana. Jambo la kwanza kwa tatizo la maji katika shule yetu ya msingi ya Kizibe. Tatizo hili linawasumbua wanafunzi kiasi cha kwamba hawana muda wa kutosha wa kusoma shuleni. Hasa ifikapo masaa ya jioni, inabidi waondoke mapema ili wakaweze kuwahi nyumbani kushughulikia hili swala la maji. Kwa hivyo tungependekeza itakuwa vyema iwapo swala hili tashughulikiwa kwa wakati ufaao ili maji yaweze kufika mashinani ambapo ni vijijini pamoja na shuleni pia, ili wanafunzi wakaweze kuwa na muda mwafaka wa kushughulikia ili swala lao la masomo, ili baadaye katika maisha yao waweze kuwa watu wa maana. Asante sana mwalimu. Na pia bila shaka tuko na wanafunzi wenyewe ambao pia watakwenda kujieleza vizuri kuhusiana na tatizo hili la maji. Tukianzia hapa hapa mbele, tuambie shida hii ya maji na tuathiri vipi huko shuleni na hata nyumbani. Usiogope, angalia kamera, ujieleze. Sisi ni wanafunzi kutoka shule ya msingi ya Kizibe. Tunakushukuru mheshimiwa Sengeza kwa kufika shuleni kwetu siku ya leo. Sisi kuna changamoto kubwa ambayo inatukumba hapa shuleni na hata majumbani, na changamoto hii ni kuhusu mambo ya maji. Changamoto ya maji inatukumba kwa sababu shuleni hatuna muda mzuri wa kusoma, kwa sababu tunafaa tu manage time ili tutolewe mapema, tukifika nyumbani tuwahi kuenda visimani kuchota maji. Na tunapofika visimani tunapata kuna watu wengi, tunafaa tusubiri, na hivyo tukisubiri tunachelewa, na tukichelewa tukifika nyumbani tutakuwa tumechoka, tunakosa muda wa kustudy huko nyumbani. Na hata hivyo tukifika shuleni tunakosa muda mzuri wa kusoma, kwa sababu hata tunapoenda kujisaidia msalani tunakuta hakuna maji na inabidi utumie makaratasi. Na hata pia tunakosa maji ya kunywa tunapoenda kucheza huko, tukirudi darasani hakuna maji ya kunywa, sasa tunapata shida kwa swali la maji. Kwa hiyo tunakuomba mheshimiwa, inapowezekana uweze kutuletea maji tumia mifereji vijijini mwetu na hata shuleni, tutakofanya hiyo tutakushukuru. Asante. Okay, asante sana mwanafunzi. Na niregeshe usukani kwako mheshimiwa. Wanafunzi umewasikia kilio chao pamoja na mwalimu, wanataka maji ya Marere, kutoka Marere, kwa afya njema na hata wapate muda mzuri wa kusoma, kwa sababu wakitoka hapa wengine inabidi wanaenda wana rush home, wakimbie visimani kwenyewe kumekauka, hakuna maji. Kifika kule ni wapange poleni wakingojea maji yatoke kwa chemchemi zile za maji ambazo ziko kule. Therefore kuna borehole, wanasema borehole pia ina maji ya chumvi, wakinywa wengine wanadhurika, mara wanakosa muda wa kusoma, wanaenda hospitali kwa sababu ya magonjwa, wanahara, kichwa kuuma, tumbo. Hivyo basi tunatoa wito kwa serikali yetu ya county ya Kwale waweze kutengenezea bomba ile ya Marere waters, iweze kusafirisha maji kutoka Marere mpaka vijijini kwetu, especially Mkongani ward na hata mashule yetu, tukianza na shule ya Kizibe Primary School na hizo shule zingine. So asanteni sana, nimekuwa wako reporter Modic 7. Salan, nimerudi tena, ni wako mtangazaji Modic 7, na leo nawaletea changamoto za watu wa Mkongani ambazo wanapitia hususan upande wa maji. Nimebarikiwa leo niko na vijana wawili hapa ambao nakwenda kuuliza maswali mawili kadhaa ambayo kuhusiana na janga hili la maji hususan upande huu wa Mkongani. Vipi? Nini wakazi wa Mkongani? Kwanza tukianza na wewe bwana mdogo, majina, unatokea wapi na kwa nini uko hapa?
Mimi naitwa Daniel, nimetokea hapa Mkongani, mkazi wa Mkongani, na hapa nimekuja kufuata maji. Maji. Nyumbani kabisa hasa ni wapi? Nyumbani huko kumilila ndani ya hapo, sijui ni kwa nisipi, lakini nyumbani kidogo. Nyumbani kidogo. Sasa changamoto hii ya maji, hususan watu wa kumilila kule, kutoka kumilila mpaka hapa, huoni hiyo kidogo ni tasa. Yani inachokesha, si ndio? Na mngependa kama wananchi wa Mkongani, serikali ya county hivi sasa tuko na mheshimiwa Yusuf Sengeza ambaye ameingia sahihi kuchukua kiti cha MCA. Mngetaka mfanywe nini hasa ili tuepuke hii shida ya kutoka mbali kuja kutafuta maji? Sisi tungependa mheshimiwa ama waheshimiwa watu, kama itawezekana angalia kama watakuchimbia maboholi hivi ama yani pale karibu karibu, sababu angalia distance yenye tumetoka ni mbali sana. Na sasa tunaomba yani kama itawezekana yani watu save. Yani vinge. Asante sana kakaangu. Habari yako kijana? Salama kwako. Waitwa nani? Tajima kutoka Mkongani upande wa Mariaria huko. Upande wa Mariaria. Unavyoonekana wewe ni mwanafunzi. Na una shida ya maji? Ndio sana. Mkongani. Hii shida ya maji kama wewe mwanafunzi inakuathiri vipi hasa? Inaathiri mwanzo kiupande wa masomo, kwa sababu nikiti pale shule nafikiria nyumbani, jioni nikitoka pale lazima nifike kupata maji. Yaani ya kwanza. Ya pili nikitoka pale lazima mwanzo kuna uniform lazima zitakuwa zimechafuka. Niende mbali kuna maji ya baridi ya kumbali huko. Mangoni yafuate. Okay. Sasa wewe kama mwanafunzi, kiupande wako ama maoni yako, ni vipi ungetaka serikali yetu ya county ikusaidie kama mwanafunzi kiupande huu wa maji? Mimi nilikuwa naomba kama itawezekana by MCS na sio gavana wetu atusaidie kutuletea maji, hususan na ya Marere. Okay. Asante sana kijana Juma. Bila shaka kidole cha lawama kimeelekezewa kwa serikali yetu ya county. Hivyo basi viongozi wetu, ambapo ni kiongozi na mstahiki gavana Fatuma Chani, muweze kusaidia vijana wa Mkongani kwa kuwaletea maji ya Marere. Marere water ikue pumped ifike Mkongani ili watu waweze kusaidika zaidi. Asante.